kila kijana kuanzia wa kwanza hana mbegu ya kuzalisha mwanamke. Unasemaje mama? Mwanangu. Hivi mama? Nakusikia. Unasema kwamba? Una mbegu. Hata ukipata mwanamke mwanangu. Hivi kilikuwa kuna ade gani mama sasa ya kwenda kwa mganga kwenda eti ya kwamba mnataka mali afu watoto wenu tusipate, kwa hiyo ulikuwa unataka mjukuu wetu. Ningesema kuna ade gani ya kutuzaa sisi? Japo lilikuwa gumu. Nilijitahidi. Na kuliweka wazi. Liliumiza kiukweli. Kulikuwa na faida gani ya mimi kunilea mpaka nakuwa nafikia huu umri wakati najua mimi si mwanaume tena? Mama bado haisaidii mama. Hata kama mimi na kizazi mama wale ni ndugu zangu mama. Wana fikia watanioje mimi watanichukuliaje sasa mama? Nilijua hilo. Umeshatugombanisha tayari mama hapo. Nilichalifanya. Katika hilo mama, haupaswi hata kupewa msamaha. Hata nukta mama, haupaswi kupewa msamaha. Nani wengine walikuwa na wajukuu? Nimesha pata jibu. Kumbe ndio maana mlikuwa mnampenda huyu kinyago cha patuleti, eh? Ndio maana kumbe mlikuwa mnamuonesha mapenzi yote uleti. Polisi. Ukiona kama duni. Kwanza umeenda kufanya usafi. Umefika nini humo? Mimi nasikia njaa, yaani mzio jari na uma hapo makazi yanakuwa ni mengi aisee. Asante ndio kama hivi unaziona. Ni mwenyewe kwanza bado sijamaliza usafi. Wewe unasema umefika nini? Bado sijafika. Usafi wenyewe na kwanza hata sijamaliza. Yaani sijamaliza, yaani humo ndani. Wewe unavijua vile vibosi, si vibosi vitoto vile. Vikija mahali hapa, yaani leo atuli. Na hiyo mpaka siji saa ngapi hiyo? Mimi mwenzio hapa nasikia njaa, nimefanya usafi huko nilikotoka aisee, asikwambie mtu. Sasa unajua ni nini kinachoendelea? Sasa wale wana ndugu wanajua nini walikuwa wanazungumzia jana? Aisee walikuwa wamepagawa. Sijui walikotoka huko siji ni vipi? Yaani siwaelewi kabisa. Yaani mimi mwenyewe kwanza siwaelewi walipokuja. Kwanza walikuja wamevimba. Yaani hata siwaelewi. Kila unayemsemesha hakusemeshi. Yaani basi wanalijali hili kubwa likubwa lile. Ni kweli mabadiliko, utafikiri vile kinyonga yani kavurugwa yani. Naona eh? Ndugu yangu, yani mimi mwenyewe hapa najiuliza hapa hata nijiona kinyingine hata nikalinda yani kazi maranga. Sasa unajua nini? Sema kwa uliaongea hapa, maana wakija hapo usafi hujafanyika. Eh, ndugu yangu yani kazi hauna. Mimi mwenyewe hapa sitaki kurudi kijini. Sasa wewe. Ndani
ambacho mimi kitanifanya niamini na niache kuwaza kitu hicho ambacho nimeambiwa na mama. Na imani wewe unajua. Unajua? Mambo niambie hey, tuzeni. Tofauti na hapa sasa. Tuelewana kabisa. Tulipigiwa simu wote na mama. Tukaenda wote. Tumepewa taarifa wote kwa pamoja. Sasa mimi najua kipi, sasa najua kipi hapo. Na wewe ukawa kwanza kufika sehemu hapa. Kushukuru mimi sio issue. Tulipigiwa simu kila mtu kivyake. Mama kaji mama alisema mimi nifike saa 2 kamili. Na ni kweli nilifika saa 2 hiyo. Tuachane nayo sehemu. Naomba uniambie A to Z. Nimerudia kwa mara ya tatu. Kaka mimi sijui kinachoendelea. Kilichopo ndo kama hicho taarifa ambayo tumepewa. Bas, bas. Hebu Selemo unajidona akili sana, si ndio? Selemo unajidona akili sana, si ndio? Wewe ni mtoto mdogo sana. Kumbuka ni mtoto mdogo sana wewe. Selemo bado ananuka maziwa. Yaani kaka unanipa lawama za bure ambazo mimi sielewi. Unaona? Yaani sielewi chochote kile chochote kile. Kwa kuwalumia, kwa kuwalumia ni wazazi sio mimi. Wewe. Wewe, sio nificha. Nificha. Nificha ili wewe sababu nificha ili wewe. Kilicho pondo hicho. Na mimi mwenyewe nimeshangaa, hebu sikosi ile chochote kile. Nafaa kuzalisha.
tunapewa lawama za ajabu, ajabu lawama za ajabu. Makosa ya wazazi tunapewa milawama mimi. Ukiona kama dunia inakuelemea, muite Yesu. Ukiona kama nimeanza kufanya usafi boss, nimeanzia huko kwa ndo naelekea huko. Makoleo yote hawa nayatoa, nipange ndani kukae vizuri, ila nimeanzia kwanza kwenye kabati. Fanya hivyo, toa maboksi haya, maana kuna wageni wanakuja. Kwa hiyo tukio safisha safisha ndani. Sawa sawa. Polisi. Ukiona kama dunia. Ndiyo muulize. Hizi siku tatu sielewi ndani kwa shida gani. Yaani kila unayejaribu kumsemesha ndio kwanza hata kuelewa. Yuko busy na mambo yake. Changamoto za huko ndani nisizielewi. Ndugu wangu mtu wa wasiwasi. Hizi changamoto za kifamilia. Ukiendelea kuzifuatilia mdogo wangu, achana nazo sawa. Lakini dada, ulichokiongea huko sahihi, siwezi nikakupinga. Wewe ni kama dada yangu, lakini yani mimi naona kwenye familia haipaswi kuishi ndani ya familia bila kuelewana, kwa sababu nikijaribu kumsemesha kwanza niko bize. Yani kila unayejaribu kumsemesha, at least hata wewe kidogo tunaongea. Yaani hao wengine ndo kabisa usiseme. Kwa hiyo sana dada, unajiona vinapendeza ndani ya nyumba hii? Unajua siasi. Ndio. Sawa. Sawa mimi. Tensha tu tutakuwa sawa. Kila utakaye msemesha da? Msemesha. Oh, ndio. Sawa. Basi sawa basi. Wacha mimi niendelee kufanya mambo yangu ya usafi. Nimalize, niende kwa dacha. Sawa. Haya.